Who is Alibala? Alibala is a committed person. Ambaye amepatiana energy yake. Ame channel guvu zake. Either even spiritual energy, physical energy, or mental energy, financial energy, towards a certain goal. That is who we call a liberal. Uyo die tunaweza tukasema uyo ni mtu ambaye sasa ni mutenda kazi. Mutenda kazi. Na kila kazi ambayo huwa inafanywa ama inatendwa, kuna malipo juu yake. Ningetaka nieleze kanisa asubuhi ya leo na wale ambao wananisikiza kwa mitandao. Mungu huwa hafanyishi watu kazi ya bure. God will not make you to be a slave, no. God will make you to be a servant. Na a servant ni mtu ambaye analipwa. Maandiko inasema, the kingdom of God ni kama mfanyi biashara mmoja mkubwa aliyeamua kuenda safari ya mbali, ama mtu mkubwa aliyeamua kuenda safari ya mbali, akatafuta wafanyikazi waingie katika shamba la mizabibu, waelewane kile watalipwa. Nataka usikie, waelewane kile ambacho watakacholipwa. Hilo ni fananisho ambalo Yesu alisema. Waelewane kile ambacho watakacholipwa. Wakati walielewana dinari moja. Hivyo neno la Bwana inavyosema. Dinari moja. Basi wakaambiwa igieni katika shamba. And in the evening, the Bible says, they lined up. Walipwe pesa yao. Kwa hivyo, when I'm talking about serving God, watu wameshira yeti, wasafu gainifure, netuho. Jana nilikutana na mtu mmoja, mzee mmoja wa pande hizi za juu, anaitwa Kemani. Nilimuhubiria shini ya mti. Miaka mingi ambayo iliyoisha, ama imepita. And he was telling me, ni katika shini ya mtu wakati ulikuwa unantumikia Mungu na unatuhubiria mahali pale, that I received my miracle. Na wakati huo ndio pia yeye alianza kujitoa kumtumikia Mungu mpaka siku hii ya leo. Mpaka siku hii ya leo. Nilikutana na mwingine akaniambia kwamba ni katika kuhubiri shini ya mti ya kwamba mke wangu alipona. Niambia, na nige dajukeli mwe kanitha ini Nigeria, dunu watu ilaga. Dugo turo hujagiria rukogu ini. Na gaidage gutiganiria. Uria wahu nyukite, noria warithi. Gaidage gutiganiria. And so yule mzee alikuwa na angalia hivi naona kabisa anataka kulia. Yule ni mzee. Kwa sababu Mungu hawezi akakushukua akufanye mtumwa. No, Mungu sio farao.